Hii ni HMG Africa. Back to Africa Movement. Tumeona huko nyuma ramani za kale zilizo na ubora kushinda za kwetu za karne ya 19. Tumeona vifaa vya baharini na vya kuongozea meli vya kale mno. Tumeona mahesabu ya ajabu, ujenzi wa maajabu, mpangilio wa miji, barabara za Peru, njia za kurushia ndege za Nazika, mitambo ya kinajimu na sasa simu za mkononi. Vitu hivyo ungevizungumza kwenye karne ya 18, ungeonekana mchawi kama alivyoonekana Galileo mwenda wazimu, ili mradi hakuna ambaye angekuelewa. Kwenye karne ya 18, Ufaransa waliwaona watu ambao waliwaletea wazo la simu kama wahuni fulani wanaotaka kuwadanganya watu. Hivyo mpaka kwenye karne za karibuni kabisa, karne ya 18 mpaka 19, bado tulikuwa gizani ukilinganisha na masimulizi haya ambayo yanatoa mwanga wa sauti kutoka karne na hata milenia za nyuma kabisa. Ni nini kilitokea baina yetu na maarifa haya? Mbona kama tumeenda kuanza si moja bali sifuri kabisa? Yalitokea wapi maarifa haya, kisha yakaenda wapi, na sasa nakuja kwetu kwa jina la uvumbuzi kweli? Darwin, huko uliko unasemaje? Kuna kile kinachoitwa magic mirror. Hadithi zake utazisikia sana Ulaya, hasa Uingereza, na Mashariki ya Kati na Afrika kwa upande wa Egypt. Kuna filamu kadhaa zimetengenezwa zikiwa na mauzu ya magic mirror, lakini zikiwa na zana ushirikina zaidi kuliko teknolojia. Kwenye kitabu cha Enoki ama Book of Enoki, imeandikwa kuwa Azazeli aliwafundisha watu kutengeneza magic mirror, ambao watu wa mbali na miji ya mbali na matukio yao yalionekana kwenye hiyo magic mirror. Mwanahistoria Vera Warushian anasema magic mirror ilikuwa ni kioo kinachoweza kuonesha matukio ya mbali au matukio yajayo. Aina hii ya magic mirror inataka kufanana na ile ya kwetu kule Tanga, Sumbawanga na Mbeya na maeneo mengine maarufu Afrika kwa aina hii ya magic mirror. Kwani mababu zetu walichukua sufuria na kujaza maji na kufuatilia matukio mbalimbali na kuyaona kwenye hayo maji ndani ya sufuria matukio ambayo yalikuwa yanaendelea baadhi ya sehemu. Aliyetajwa kwenye kitabu cha Enoki, yani Azazeli, kwenye ngano za kale, amekwenda kwa sifa tofauti, lakini mojawapo ikiwa ni jini au mchawi mkuu. Kama yeye ni mwalimu, ni wazi magic mirror haitofautiani sana na zile za Sumbawanga, lakini bado ukitazama swala la vifaa vinavyozungumza, kompyuta za kinajimu na mengine mengi, natilia shaka kama magic mirror hii inafanana na zile za kwetu. Kwenye magic mirror hiyo mtu angeweza kuona, kusikia yote yanayoendelea duniani. Ukitazama filamu ya Sheikh inayofahamika kama Fellowship for the Ring na zingine, utaona magic mirror, lakini kwenye mauzo ya ushirikina fulani kuliko teknolojia. Lakini magic mirror hiyo ilikuwa inaweza kuonesha matukio ambayo bado hayajatokea. Unaweza sema utabiri. Masalani mwanafunzi wa Secret Society Nostradamus katafute kazi moja na ufahamike kama The Manu, utamtambua na kumuelewa Nostradamus. Daktari wa Kifaransa na mfuasi aliandika kazi maarufu wa Sanjal, ambapo alitabiri matukio makubwa yaliyotokea na yanayosubiriwa kutokea. Kifaa alichotumia kupata taarifa hizo anasema ni magic mirror. Hiyo ndio magic mirror ambayo inaweza kutabiri na kuonesha matukio yaliyopita na yajayo. Na hii ni HMG Africa, bado tunaendelea kuvumbua dunia na vilivyopita. Hii ni HMG Africa. Back to Africa Movement.